kuna clip ilitrend sana kwenye mitandao, ingawa ni ya muda mrefu kidogo. Ulionekana like huko kwenye unaoga kwenye mvua na umevalia kanga moja. Watu wakakuattack sana, wengine wakasema oh sio nini lina biashara sio nini. Labda pengine kusudi la kufanya hilo lilikuwa ni nini? Kanga kwani imenionyesha? Imenionyesha ndani kila kitu, haijanionyesha. Haijanionyesha chochote, ni kama tight tu mtu akivaa. Tight mtu ukivaa si inakuchora kila kitu. Hata ikiloa bado inakuchora. Yaani mimi hata kama kanga ililoa lakini bado haijanionyesha chochote. Kwa hiyo mimi ninachosema labda ni wivu tu. Yaani wanawake tufanyeni kazi, tupambane. Wale ambao wanaongea hivyo ni wale ambao wako huko. Wao wenyewe hawajapata tu nafasi ya kuonekana kwenye mitandao. Hiyo wangepata nafasi ya kuonekana kwenye mitandao, nafikiri ingekuwa ni zaidi ya mimi. Ndio kama tunavyosemaga, kuna vitu vingi wanatushutumu wasanii tunafanya. Lakini wale ambao waonekani wanavifanya zaidi ya vile. Tofauti ni kwamba sisi vinaonekana. Mimi nyota yangu ni ya samaki. Napenda maji sisi. Yes. Pieces siku zote match. Kwa hiyo mimi napenda maji. Yaani sisi. Yaani mimi nikiona maji nachanganyikiwa. Napenda maji. Wacha.